Nashukuru kwa matusi yako. Kwenda, toka hapo. Wangali mtoto mdogo, kijana mdogo unakuwa mchawi. Wewe mbona kijana wapi kaeka sura pembeni? Koko. Sura umeweka pembeni, ha? Pumbavu wewe. Mwangalie sura ikaa chini. Shenzi. Pumbavu zako wewe. Mtoto mdogo unakuwa mchawi. Gedele wewe. Nyani. Takutukana mimi kwa Kiingereza. Oh my. Pumbavu. Nyawe. Weka nyingine. Shenzi nini? Nashukuliaje? Tunyamaze. Wakati tunaona vijana wadogo mnakuwa chawi. Ngedele. Na ujichanganye uniloge mimi na kuloga. Kwa hiyo una shida kunisubiri nije kukufulia? Toka lini umeanza swala kunifulia? Subiri ni mwalimu wenu ashuke. Aje kuwafundisha namna ya kuishi na wanaowapenda. Wewe tena ukianzaga hayo mambo, unagubuka kitu gani? Na umuombe Mungu asinchukue mapema, utapata shida wewe. Kwa lipi labda? Kwa kipi? Hata mimi siku nikiondoka kwenye maisha yako, huwezi kupata mwanaume kama mimi. Acha kakuandalie chai, maana unaonekana una njaa. Mbonolwa, nadhani unajua huu ujio wa dada yako. Dada yako alikuja kuzika, lakini kwa bahati mbaya amekuta umeshazika. Hivyo basi, dada yako anahitaji akaone pale ulipompumzisha mwanaye, lakini wewe bado unamkatalia. Mbona mimi sikupinga juu ya wewe kwenda kuona alipolala mwanani? Na hili lilikuwa ni la kuongea kati yangu mimi na yeye. Sio wewe. Kwa sababu hili ni la kifamilia. Japokuwa kutakuwa na changamoto kidogo. Hatuwezi kwenda kuona alipolala mwanani hadi zipite siku tatu. Ha? Mbona? Hapo ndipo unapotuacha midomo wazi. Unapanga vikwazo vingi sana. Sijajua nini kinaendelea kati yako wewe na mpo wako. Haya mengine ni ya kifamilia. Hakuna litakaloshindikana. Unatakiwa kujifunza kwa vitendo ili tuweze kufaulu zaidi. Nimekuja kusikiliza wito. Kama ni hili nadhani limekwisha. Mjumbe. Unamwona huyu mzima huyu? Kwa majibu anayonijibu. Unanichukulia mimi ni mjinga sana eh? Sasa, kama umejifunga kanga kiunoni ili upate kugombana na mimi, namtaka mjukuu wangu. Hawezi kubaki na wewe muuaji wewe, ibilisi. Shenzi wewe. Nadhani tumeshaongea. Sasa wacha zipite siku tatu ili litakwisha. Na kuhusu huyo mtoto anayemsema, hawezi kumpata kwa sababu kama ameshindwa kumlea mwanaye wa kumzaa, ataweza kulea mjukuu. Na hili lipo ndani ya uwezo wangu.
Asante. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuishi na mtu anajua mpendi lakini bado anaishi naye. Najua Abi hakuweza kuondoka kwa sababu hamjapata wasaa kukutana ili muweze kukata kiu zenu. Lakini nakuahidi, kama ameshindwa kujifunza kwa vitendo, nitamfundisha katika kila neno. Mimi natoka. Kama nitachelewa kurudi, nanulie nguo zangu. Unaniagiza ina maana sio jukumu langu kuanua hizo nguo? Na kuhusu huyo mtu, naona kama unanilazimisha kutekeleza hilo tendo. Afu mimi siko tayari. Usitake tufike huko bana. Upoje lakini. Kama uliweza kuzunguka nyuma ya nyumba tena yenye wingi wa watu na mkateta, kilibaki nini zaidi ya kuvua nguo tu? Hivi mpoje lakini, ampendi kuona mtu ametulia mnamzongazonga tu muda wote. Ila nina wazo. Kipindi unasubiri hizo siku tatu, ungelala hapa nyumbani kwangu kwa sababu kuna chumba cha wageni. Na ukiangalia hapa mimi niko peke yangu. Kwa hiyo kutakuwa hakuna shida yoyote. Sawa mjumbe. Lakini kulala hapa sio sahihi. Wakati nakuja kuna binti alinipokea. Naona bora nikalale kwake. Sikuwa na nia mbaya, na pia ni kutoa shaka kwa sababu hapa ndio kwa mjumbe. Ikitokea tatizo lolote, mjumbe ndo anaweza kumlaza mtu nyumbani kwake. Kwa hiyo akipatikana mgeni, anaweza kalazwa kwa mjumbe. Kwa sababu naogopa ukienda kwa mdogo wako, linaweza likaibuka tatizo jingine. Lakini kama kuna mtu ambaye umefikia, haina shida. Haya, asante. Nilimwona bibi leo. Kwani yuko wapi? Amekwenda kunishtaki. Nimetumia matumizi mabaya ya mamlaka kwa mtoto wake. Unajua hata wewe katika ukuaji wako usijaribu kushindwa kusimamia misimamo yako. Na itakusaidia sana kwenye maisha yako. Sawa. Je, kwani atarudi? Sijajua. Maana amenishaniweka kwenye kundi la maadui zake. Jana niliona watu wamebeba vitu. Kwani alikuwa anaenda wapi? Hebu nenda kaliletee maji. Kiukweli mimi pale sina mtu. Ndio maana nikawa nakuuliza. Hivi nyie mnawezaje kuishi na wanaume wenye mawazo ya kijinga kama haya? Mbona kama unanishinda?
yani na umri wao nifundishe mimi. Kweli? Kiukweli nampenda sana huyu mtu. Lakini pombe imechukua nafasi kubwa zaidi yangu mimi. Toka asubuhi ametoka. Hajarudi. Na sijui amekula au la. Fanya kitu, acha ujinga. Wenzio siku hizi tunaishi kwa kulenga. Upo? Unakaa unamwaza mtu huyo mmoja. Yaani kwa kitu gani? Ndio maana nikakufuata shoga yangu. Huyu mwanaume atanitoa roho. Sasa kaa kwa kutulia. Acha papara. Unashindwa hata kunipigia simu kujua naendeleaje? Unashindwa hata kunitumia pesa kwa ajili ya sabuni? Haya sawa. Umepatwa na msiba. Umeshindwa hata kunipa taarifa niweze kuhudhuria. Hivi unanichukuliaje? Hivi unaniweka katika kundi gani Mbonulo? Hmm? Sasa, ulitaka taarifa ije vipi? Alafu swala ukimya wangu lisikufanya wewe ushindwe kuja hapa nyumbani. Ila kwa sasa unatakiwa kuendana na tabia za umri wako. Japo nalo nijibu kwa mtu mwelewa. Unajua hawa wanaume sio wa kuangalia kirahisi hivyo. Unatakiwa kutambua kuwa moyo ukipenda unatabia kujinyenyekeza hata kwa mjinga. Kwa hiyo jitahidi umpate mwingine wa kusumbua akili ya huyo unaye. Lakini kwa umri wako sidhani kama utaliweza sinema. Maana unaonekana mgeni wa haya mambo. Ndio maana nikakufuata. Najua wewe umesharuka kuta nyingi. Ingawa kwa umri wako unaonekana mtoto 2000. Mimi kwa sasa hakuna nisichokijua kwa wanaume. Na ukiangalia kipindi tulichokuwepo, akisawa kwa wote. Unadhani atanibabaisha nani? Sasa sikia, mimi nitakutafutia mtu. Yesi anajifanya ajui kula tunda lake wala kulitunza. Tulia. Nimefungiwa kufuli, kufuli, kifungo kufuli, kufuli. Ila fungua kufuli, kufuli, banana kufuli, kufuli. Unamaanisha nini? Namaanisha ujifunze kuishi na watu usiopenda ngono zembe. Kisha utafute ndoa kwa watu wanaohitaji ndoa.